Shaka anafunga goli safi sana hapa. Tamu sana ile sio. Kabi chini kwa chini kimoja zile mbili. Alafu anapiga leto. Paisha juu. Anapaisha juu ya mtambaa panya wa goli ile penalty bila shaka. Chini kwa chini kimoja zile mbili. Na analiweka kabisa. Analiweka bila shaka yote ile tuta. Anavua jezi yake ile. Mashabiki wanaingia uwanjani. Ndio kwenye rasmi leo bowling mabingwa wa kaskazini mashariki.